Na mimi nataka kuconfirm kwa watu hawa ya Laikipia na Kenya nzima. Rais ameita ma ministers pale, ma PSs, ma governor, bunge, senate. Mimi nataka kuambia nyinyi, rais amepanga kazi na imepangika. Na mutaona matunda yake. Na mimi, president, I want to encourage you. Ujifangie kazi yako. Hii kazi yako, rais uziwachie mtu, utakwama. Ile serikali imeondoka ilikwama. Kwa sababu kulikosa mtu ya kupanga kazi. Umewachia wengine wakuangalilie. Wamekuwa watu ya kiburi, watu ya kutukana watu, watu ya kukemea wengine, kazi ikakwama. Rais, na kuomba vile umeanza, panga kazi yako kwa sababu wewe, diyo huko na contract na watu ya Kenya. Na ni mimi na wewe peke yake tutakuwa pale kwa debe tukijibu watu ya Kenya. Hao mawaziri yote na watu wengine umeteua, hawatakuwa pale. Sisi yotakuwa pale tukijibu wa Kenya. Kwa hivyo rais, vile umeanza, upange hii kazi, upange wewe mwenyewe, uifuatilie vile unafuatilia wewe mwenyewe, diyo wafanyikazi wale umepea kazi, wasikuangushe.